Niaje bro. Niambie baba. Sasa ndio ni quarantine dakika moja hapa jo. Yeah? Ni quarantine. Budo nimekuambia mara kachwa ni kitu inaitwa sanitizer. Sema sanitizer. Sanitizer. Sanitizer siku quarantine. Bro, hebu kwanza mpeleke na rada na historia yake asema corona si juu corona. Corona, corona ni nini ni? Ni mnadhani tu ni kitu. Unajua kwanza hiyo mimi. Wapi jo? Buda, sema corona. Corona. Umesema corona na, si ndio? Hizo ni nini ngapi? Tatu. Tatu. Each corona na ziko na mbili, si ndio? Ko mbili, ra mbili, na mbili ndio. 3 times 2. 6. Haya, corona ni letters ngapi? 6. Ukidivide cor na na na. Hizo ni tatu tatu, si ndio? Ukiadd hizo tatu tena inarudi 6. Hizo ni 666. Stay woke bro. Unasikia ushaambiwa stay woke. Stay woke. Stay at home. Serikali na wafi.